mwambie anakuona. Mwambie. Mwambie. Ongea bana. Mwambie mama. Mwambie, kwa nini unaogopa? Mwambie mama. Mwambie nini? Mwambie mama akuimbie. Akuimbie? Wewe unataka kuimbie? Nakusikia. So, aimbe nini? Ile nyimbo ya kanisani. Nyimbo ya kanisani. Ndio unataka aimbe? Alafu na wewe? Mwambie akuimbie ile nyimbo inasema Mungu mkuu. Anakuangalia? So, umemaliza? Mwambie wimbo ni hiyo video ni unataka. Audio. Mwambie hivyo, mwambie afanye nataka audio hiyo. Nataka, sema nataka. Nataka hiyo, mwambie nataka audio ya hiyo. Alafu atutumie. Mwambie hiyo simu. Nataka. Ongea kwa nguvu. Nataka. Ah, mama, hebu Bible stick straight alafu ongee. Mama, acha kukubembe kwa milango. Mtoto hata kesho aende shule sasa. Ndio ataenda trepo. Haya, mwambie mama hiyo. Anakuona, mwambie anakuona. Nice video. Video gani? Yaani wimbo gani? Ajabu. Ajabu. Nikuletee. So maliza. So tumwambiaje? Mwambie tuko poa. Ndio. Tuko poa. Eh, tuko poa. So mimi na haya, sasa mdansie kidogo basi na kuone. Dance kidogo, kuone dance hapo. Dance kidogo. Sama. Ndio. Okay. So unamwambia mama aje waenda kulala eh? Ndio. Mwambie mami naenda kulala. Good night. Cheza. Eh? Ndio cheza yule, cheza. Waje kushika mtungi mama. Kwa mkono kwa tangi aje. Kidogo. Kidogo. Aya, aya, aya. Nyingine.
Hi, mwambie mama good night. Mwambie mama hapo good night. Good night. Fanya hivi.